Maiti zaidi ya 20 zimeopolewa baada ya meli kupinduka kwenye ziwa Kivu. Watu wengine zaidi ya 50 bado hawajulikani walipo katika mkasa huo mbaya zaidi kuwahi kushuhudiwa katika taifa hilo linalokabiliwa na miundombinu duni. Taarifa zinasema kuwa meli hiyo iliyokuwa imewabeba abiria zaidi ya 150 na mizigo ilizama muda mfupi kabla ya kuwasili katika bandari ya mjini Goma. Ilikuwa inatoka kwenye mji wa Minova katika jimbo jirani Kivu Kusini. Kulingana na vyanzo vya ndani, meli hiyo kwa jina Madi ilipinduka kabla ya saa 4 asubuhi kwenye ziwa Kivu katika eneo la umbali wa karibu mita 200 hadi kwenye soko kuu la Kituku. Watu wachache walionusurika wamefikishwa mjini Goma wakiwa katika hali mahututi na wengine walifariki muda mchache tu baada ya kufikishwa nchi kavu. Bahati Ombeni ni mmoja wa watu walionusurika katika ajali hiyo mbaya, anaeleza zaidi. Sele bato kupengamia ngambo kwa tulikuwa tunashangala shie wote tunaangukia mai. Mimi nilikuwa na familia yangu mpaka sasa isiyo kwenye wako. Bibi yangu alikuwa na mtoto wa demo. Mamu kwe nilikuwa naye, petit frère nilikuwa naye, mkubwa wake ya bibi yangu alikuwa miss yeye mpaka sasa hii tuko kama maana mie peke tu njoni shajoni. Mbali na abiria waliokuwemo, meli hiyo pia ilikuwa imebeba shehena ya chakula na vifaa vingine muhimu kutoka katika mji mdogo Minova jimboni Kivu Kusini. Nikiripotia Mwanzo TV, mimi ni Kasimu Njiro.